Serikali ya Kenya ambayo Mungu ametupatia nafasi ya kuendesha itafanya kazi kwa Wakenya wote bila ya kubagua watu wa vyama ama sehemu ama dini ama rangi ama tofauti zingine zozote. Tutawafanyia kazi kulingana na katiba ya Kenya, tukiheshimu ile Wakenya walituamuru katika uchaguzi. Tuachane na ukabila, tuachane na chuki, tuachane na migawanyiko, tuungane ndio tupeleke taifa letu mbele. Mimi nataka mjue kuna wale ambao wanataka kuendelea kutuweka katika minyororo ya ukabila na migawanyiko, kwamba huyu hawezi kukutana na yule, hawa hawawezi kufanya kazi na wale. Mimi nataka niwahakikishie, kwa sababu mimi ndio kiongozi wa Kenya, nitafanya kazi na viongozi wote waliopata nafasi ya kuchaguliwa katika taifa letu la Kenya bila ya kujali wanatoka jamii gani, kabila gani, chama gani. Tutafanya kazi ya kupeleka taifa letu mbele pamoja. Wale wanafikiria ya kwamba wanaweza kuturudisha nyuma na kutugawanya na kutufanya hostages ya mambo yao ya ukabila na mambo yao ya personality cult, I want to say for the avoidance of doubt that I will work with all leaders of the Republic of Kenya that have been elected together with me to serve the people of Kenya. And there will be no boundaries elected by anybody. We will not need any permission from anybody to work as the leaders of Kenya in the best interest of what is necessary and what is due to the people of Kenya.